kaunti ino ele kana kana mbunge wa kaunti ino uikanita Gertrude Mbeyu na uria ukoretwo ugiukirira tabarira itiganite cia uthii wa nambere cia kaunti ino kuringana na Mbeyu augite ati thirikari ya kaunti ino ya Kilifi ni kigina kia muingi irakianaga na kuria kana kigina kia muigana wa ciringi milioni 10 gikoretwo gikiigithitio itemini ria gukorwo gigiakirwo tabarira kana waki wa cioro kuri muingi wa kaunti ino no na kuri uguo gavana wa kaunti ino niwe Gideon Mung'aro ni agiteanirie miario ino na kuga ati we arongoreirie o kurutira muingi wira. Kumetajwa kwamba kuna mapusi, lakini Mr. Gavana, nataka nikwambie kuna department ambayo ya health among public health officers wakiongozwa na chief officers na directors wamekuwa kufanya kampeni muhimu sana katika kaunti yetu, na kampeni ile ni ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Kilifi County anatumia choo au ako na choo na pia anatumia choo. Umuhimu wake kwa wale ambao labda watapiga siasa na kusema kwamba sijui kuna mambo gani yanaendelea, wajua sasa hii dunia tunatoka katika kutibu, tunataka kwenda mahali kwa kujaribu kufukuza magonjwa. Mheshimiwa Gavana, ulikuja kumwombea radhi Gertrude Mbeyu hapa kwa wamama wetu. Mheshimiwa Mung'aro, yule Gertrude Mbeyu hawa kina mama walimkataa kabisa. Ni kweli ama si kweli? Kwa heshima na taadhima, alikuja kwako na kilio. Nilishuhudia alikuja kwako kwa kilio, ukamshika mkono ukamwombea radhi ukifikiria atabadilika. Nataka niseme Wagiriama usema ufaya toka katoka eduze akitoka tokala zaripata eduze na leo bashoka. Jamani, bado nipo zawadi, nashirikiana na gavana, na mimi nataka nipongeze gavana. Usitafute women rep mwingine, niko kuanzia sasa mpaka hapo. Mwenyezi Mungu akutajie kweli. Nimesikia wajumbe wakiongea hapa mambo mengi ya kuhusu viongozi fulani. Wacheni mimi niwaambie, hizi kelele nimezisikia sana na ziangalia kwa mtandao, lakini mkiona hao viongozi wengine wanapiga kelele, waambieni mimi ni binti kizini. Hata wakiniambia I love you sisi, mimi nafanya kazi yangu, tumekubaliana. Mimi ni binti wengine wanapiga siasa sa kuhusu nini, tunaomba yule mama akome. Yule mama ni akome, kama hana heshima, sisi heshima tuko nayo, amwache gavana achape kazi.